Chat TV tukuletee habari za magazeti leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Ijumaa. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mzunguko wa 5 wa ligi kuu kuanza leo, wakati mechi ya Dodoma Jiji na Love Shooting itachezwa siku ya leo. Mchezaji wa Coastal Union apata timu Uturuki. Kocha wa Yanga akalia kutikavu. GZM yaingia kazini rasmi kurefusha mikataba ya wachezaji. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Kwa sasa ni kwamba GZM wanakaa na kuongea na wachezaji namna ya kuongeza mikataba kwenye klabu hiyo. Simba kuifuata JKT Tanzania Dodoma. Habari hii ni kuhusiana na mechi za ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba na JKT Tanzania watacheza katika mzunguko huu wa 5. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Hazard azua hofu Madrid. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji hatari kabisa wa Madrid, Hazard. Azam yaitafutia dawa Kagera. Ni kwamba kuelekea mechi ya Azam na Kagera Sugar. Basi klabu ya Azam imejipanga kuhakikisha kwamba inapata ushindi kwenye mechi hiyo. Mkoko gumzo jipya Yanga. Ni kwamba kwa sasa mchezaji Mkoko Tonombe amekuwa gumzo kubwa katika klabu ya Yanga, na hii ni baada ya kuweza kushinda goli 2-0 kwenye mechi yao ya kirafiki dhidi ya KMKM. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Lulu alejea ulingoni, atamba kutoa kipigo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Nadal angara French Open 2020. Habari hii ni kurasa 22 kuhusiana na masuala mazima ya tennis. Yanga yapata dawa ya Coastal. Ni kwamba kwa mechi ya Yanga na Coastal Union, basi klabu ya Yanga imepata dawa ya ushindi katika mechi hiyo. Azam FC yajipanga kuiua Kagera Sugar. Ni kwamba klabu ya Azam FC imejipanga kuhakikisha kwamba inapata ushindi kwenye mechi yao dhidi ya Kagera Sugar. Simba hatuachi kitu Dodoma. Ni kwamba kuelekea mechi ya Simba na JKT Tanzania, ni kwamba klabu ya Simba imesema haiachi pointi zozote ndani ya Dodoma. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. John Legend afiwa na mwanawe. Habari hii ni kuhusiana na star mkubwa kabisa John Legend ambaye amefiwa na mwanawe. Simba kufanya party Morogoro. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba. Na Hoza Gwambina hapa Ihefu hawachomoki. Habari hii ni kuhusiana na mechi kubwa kabisa ya ligi kuu Tanzania bara kuhusiana na klabu ya Gwambina na Ihefu ambayo itachezwa siku ya Jumamosi. Sasa Gwambina wamesema kwamba wanategemea ushindi mkali kabisa dhidi ya klabu ya Ihefu. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Ronaldo, Messi vita mpya Ulaya. Ndo hivyo Sancho kulazimisha dili la Manchester United. Unaambiwa mechi zijazo za Manchester United Oktoba 17 ni vs Newcastle ugenini, wakati Oktoba 24 ni vs Chelsea nyumbani, na Oktoba 31 ni vs Arsenal nyumbani. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Manchester United, ambapo kwa sasa ni kama mchezaji Sancho amekuwa kilazimisha kutua ndani ya Manchester United. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti, kuna habari zifuatazo. Kumekucha Juventus vs Barca, Manchester United vs PSG, Liverpool vs Ajax, Real Madrid vs Inter, Chelsea vs Sevilla, Bayern vs Atletico Madrid, Manchester vs FC Porto, Dortmund vs Lazio. Habari hii ni kuhusiana na ratiba ya UEFA pale. Ujugu hapa, vipi Samata amekunywa chai, naomba msimpunje sukari. Habari hizi ni kuhusiana na miliki wa kibanda umiza maarufu kabisa anaenda kwa jina la Ujugu, ambaye anamiliki kibanda cha kuonyesha mpira kinachojulikana kama Ujugu Arena. Ishu ya Morrison, Yanga ya ibana mbavu Simba, wafichua madudu mapya ya mkataba, watoa onyo. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambao wameweza kuibua upya swala la mchezaji Morrison kutua pale Simba. Sancho akomaa dili la Manchester United. Sarpong anolewa kikazi tu. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji hatari kabisa wa klabu ya Yanga, Sarpong, ambaye kwa sasa ameandaliwa vizuri kabisa kuelekea mechi zinazofuata za ligi kuu Tanzania bara pale Jangwani. La Liga Jumapili ni Barca vs Sevilla saa 4 kamili usiku. Simba ya chimba mkwala mzito. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo imeweza kuchimba mkwala mzito kabisa kwa wachezaji wake ili wakisha nafanya vizuri kabisa ndani ya uwanja.
Salpong na subiri Simba waone moto wangu. Ni kwamba Salpong amejitama na kusema kwa sasa anawasubiri Simba ili waonyeshe kazi. Siveni awaingia wajeda na mbinu mpya. Ni kwamba kocha Siveni amekuja na mipango mipya kabisa ya kuhakikisha kama anafunga JKT Tanzania. Kocha Mjerumani atajwa, staili yake ni mabao tu, halembi. Mselbia kumekucha Yanga, ni mtaalamu wa mechi za dabi. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambapo sasa unaambiwa fununu za chini chini ni kwamba kuna kocha anaweza katua Yanga pale. Unaambiwa huyo kocha anayekuja ni kocha msomi. Hasa hizo ni fununu za chini kwa chini. Hasa tusubiri tuone. Unaambiwa mechi 4, wakati huo katika mechi 4 kashinda 3, wakati sare 1, wakati pointi 10. Hasa hizi ni taarifa kuhusiana na kocha wa Yanga wa sasa ambaye ni Mselbia Zatiko. Ni tiketi tu kocha anatua Yanga. Habari hii ni kuhusiana na kocha ambaye anaweza katua Yanga muda wote. Kwa hiyo hizi ni fununu tu, hatuna uhakika kabisa. Yanga Morrison Zegi halilali. Ni kwamba kwa sasa klabu ya Yanga wameibua upya sakata la mchezaji Morrison. Majibu ya FIFA kesho waibua mkataba mpya. Wasema mkataba wa Simba sio halali. Ni kwamba kwa sasa klabu ya Yanga imesema mkataba wa Morrison na Simba sio halali. Huyu Tonombe kiboko nyie, anafunga kwa staili zote. Ni kwamba Tonombe ana uwezo wa kufunga magoli kwa staili zote, kwa kichwa, kwa mguu, kwa kila namna, ili wakisha tu klabu ya Yanga inapata ushindi. Kocha Villa afunga sababu za kumtema Samata. Habari hii ni kuhusiana na kocha wa Aston Villa ambaye ameweza kufunguka sababu za yeye kumwacha mchezaji Samata. Kwa leo tunaishia hapo, na kwa usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kutani notification. Asante na karibu tena.